Ehe, unasemaje? Ah, salamu alaikum kwanza. Wa alaikum salam. Ah, mimi nilikuwa naomba faragha. Faragha vipi? Faragha maana yake mazungumzo yao ili mimi na wewe kipindi. Ah, hawawezi kutoka. Wewe ongea tu. Sasa kwa hiyo uko radhi niongee? Wewe ongea, mimi niko radhi, ongea. Kilichokuleta sasa mbona mkali? Ukali wangu wewe haukuhusu. Wewe ongea kilichokuleta. Kilonleta hasa hapa moyo. Umefanyaje moyo? Moyo wa mapenzi. Sambo mwanicheka. Alafu wewe unajua usilete mambo ya kipumbavu kama ulivyokuwa wewe mpumbavu. Hivi nani kamuingiza huko ndani? Mmeingiza mtu mchafu ndani, yani ameingia anakaa kwenye sofa yangu mtu mchafu kama hivi. Na hivi ndio ndivyo tu. Hebu nitie Musa. Basi ungenisikiliza kwa. Siwezi kukusikiliza. Nakwambia ondosha ile takataka yako. Sasa lakini boresha. Toa ile takataka nje. Toa takataka nje. Wewe yako kafia na huko mbele. Wewe. Vipi? Shekhe afanye hivyo kama hatujuani? Nani anakujua wewe? Nje. Unankataa? Ah! Nje. Oh, msalie mtume. Msalie. Ah! Nje. Unsalie mtume. Sisi tufanyane mada hii.